Hizi tunarudi bunge tarehe 9, feeding in schools, the school feeding program is extremely important. Lazima turudishe the program, ilikuwa na World Food program with other partners, even with the government. When MD will come to you guys and Brookside and the rest to watupatie maziwa ya shule, because many of these children hata nyumbani hakuna kitu. Parents wameumia wakati wa COVID, mambo imekuwa ngumu, so mtoi kaa chakula ata concentrate kwa class haizi. There's no way they can concentrate. So I'm really appealing that we help. And many of my schools have gone round. I can see that problem. And you can see it in their eyes. You know, you can tell a hungry kid, nothing will go into the head if there's nothing in the stomach. So, Leo, I'm a mtaki feeding program. So, mnataka? And you know, food is the one minimum thing that gives dignity. So I'm calling upon Waziri Magoha, atayarishe budgets. H, the president, please allow us to do supplementary. Shule zetu, sana sana shule zangu za Nairobi, because Nairobi ni shamba ya mawe. Watu hatuna mashamba Nairobi. Uko ushago, when there's no food, even the fence, if you kituna fence ni mboga, you know, utapatio gorogoro ya mahindi na mtu. Lakini hapa na hii, kama mtu ana do, hauna food, hauna place ya kuka. And children in the urban areas need to be given food by the government. So that one we will push and we will support you. Sasa, I will keep fighting for you. Yeah, as your senator. I think as I finish, because sitaki kuongea mambo mingi zaidi. Na pia siasa siwezi ongea kwa shule. I am trained well. Kwa shule na kwa kanisa tuongeange siasa. But I just want to urge our young people. Nimeona hapa vijana wetu wamekuja. Nyinyi ni vijana kama mimi. Hakuna tofauti. Tofauti ni ile job ina du na ile una du. Si ni kweli? Yes. Kazi ni kazi. But nataka kuambia kwa vijana, sijui kama mliona ile mambo iliendelea jana. Nafikiri tunaanza njia mbaya. Let us not allow ourselves to be used. Tusikubali kutumiwa na mwanasiasa yoyote. Mimi kama senator wa Nairobi, naonya wanasiasa wote, achaneni na mavijana wa Nairobi. Nairobi, we want peace. Nairobi tuna kabila 43. All those communities, hakuna shida ya Mkikuyu na ya Mjaluo na ya Mkalenjini ambayo ni tofauti. Sasa ile hatuna do, shida ni hiyo moja tu. When we can't eat, it's the same. So we don't want you to start using our young people in Nairobi kuanza kupigana na kuleta vurugu. Ukienda mahali kukampeni, waenda ongea mambo yako, na si kama vijana. Hata kama ukubali na mtu, wewe mwangalie tu, kama atatoa kitu atoe, ainue ya kwende. Your decision will be yours. Wewe unaenda kwa palo kuchagua ule mtu unataka. Lakini ukitumiwa sijui unapatiwa pesa uende uvuruge watu wengine, ile siku utaumia. I'm telling you, no one will come to support your family. Hakuna mtu atakuja hospitali kukusupport. Na ukifa, watoto wako na bibi yako wataachwa peke yao. Atakupeleka tu nyumbani. Hata watakupeleka. Hata watakupeleka. Watakontribute labda coffin. But please, let us not allow ourselves to be used. And I'm telling politicians, Nairobi si kiwanja kuchezea. We have real issues. Vijana wetu wanahitaji kazi. We want to hear your programs. What are you offering our young people? So let us remember, if you look at these students, our watoto wote, all they want is you to guarantee their future. They don't care about your tribe. Na nyinyi mzio na kabila. Kabila haijalishi. What is important is the content of your brain, not the surname behind your first name. That is what is important. Sawa sawa. And that is the journey we want to walk in Nairobi. So let me leave it at that. Tembea tuongee na hawa. But rest assured for the schools, I have made a commitment. I will come visit. Nione shida ya kila shule. Najua unataka basi. Sasa basi super senator atoa wapi basi? Lakini niko na marafiki. Wacha niongee na Rais Uhuru Kenyatta ni muombe. Niseme zile nimeona akipeana huko sijui wapi. At least Nairobi we can get a bus. But you'll find how to share it. Because I can't do a bus for each of the schools. Yeah? At least mjue vile mtaya. I think that's something that he can do for us. Mimi mwenyewe mimi kijana nianza kazi juzi. Kazi nianza juzi hata saizi ya kwangu basi. But najua kutetea watu wangu. So that you can be able to get that. So Mungu awabariki sana. God bless you. We'll keep coming. Students, when you go home, msalimie wazazi. Sasa? Mtambie nani mwasalimia?